They call me Jos D. Tushangilie mwenge wa uhuru ndani ya kata ya Nata. Mwenge unalala hapa hapa Walesa studio. Ujumbe wa mwenge, ujumbe wa mbio za mwenge mwaka 2022. Tushiriki sensa kuhesabiwa. Tushangilie mwenge wa taifa letu la Tanzania. Soki pia banana ta. Uwe mwenge alama, ishara tuko huru, talendo na upendo, tazama hiyo nuru, wapia divela, kiomo ikibamba, hiyo nuru, ishara ya sensa, tushiriki, wapia divela, kiomo ikibamba, hiyo nuru, ishara ya sensa, tushiriki, Ujumbe wa mwenge mwaka 2022. Sensa ni msingi wa maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikia maendeleo ya taifa. Kiongozi wa mwenge, sahili Nyanza bara, lelo kuiza kulale hanata, tukubokele. Kiongozi wa mwenge, nene na mgesha, Agosti 23, tuhesabiwe. Kiongozi wa mwenge, sahili Nyanza bara, lelo kuiza kulale hanata, tukubokele. Kiongozi wa mwenge, nene na mgesha, Agosti 23, tuhesabiwe. Wapi mkuu wa wilaya ya Nzega, anaitwa CP Adivela Bulimba, huyo ni mama. Wapi mkurugenzi, Kiomoni Kibamba, salamu nyingi sana baba. Mwenge, mwenge, mwenge baba. Mwenge, mwenge, mwenge mama. Hey. Enuru mulika, mulika wanyonge. Wenuru mulika, mulika wajane. Enuru mulika, mulika wanyote. Agosti 23, sensa tushiriki. Tujiandae, anda taarifa, dobise haka ya jise ya ya hausengana. Tujiandae, anda taarifa, dobise haka ya jise ya ya hausengana. Wapi wananchi wote wa kata ya Nata, viongozi mbalimbali, serikali pamoja na chama, pamoja na viongozi wa sungu sungu. Uwe mwenge alama, ishara tuko huru, talendo na upendo, tazama hiyo nuru, wapia divela, kiomo ikibamba, hiyo nuru, ishara ya sensa, tushiriki. Aye, wapia divela, mama, kiomo ikibamba, hiyo nuru, ishara ya sensa, tushiriki. Alama ya uhuru, alama ya upendo, pamoja na uzalendo ndani ya taifa letu la Tanzania. Mwenge ni nuru tosha kwa wanyonge. Wananchi wote wa Nata, tushangilie mwenge mwaka 2022. Tunakumbuka na ujumbe wa mwenge, wa mbio za mwenge ndani ya mwaka huu 2022. Ujumbe unasema ya kwamba sensa ni msingi wa maendeleo. Shiriki kuhesabiwa ili tuyafikie maendeleo ya taifa. Tarehe 23 nalola mbato bize akaya kila mwene tiza toba jiwe. Kuna faida mbalimbali za kuhesabiwa. Taifa litajua wazee wako wangapi. Taifa litajua watoto wako wangapi. Hacho ni ndani ya Agosti 23, tarehe 23 mwezi wa 8. Soko wapi kiongozi wa mbio za mwenge, anaitwa Sahili Nyanza bara Geraruma. Salamu nyingi sana nkujiwa.
salamu nyingi kwa viongozi mbalimbali wa mbio za mwenge ndani ya mwaka 2022 2022 Wapi diwani wa kata ya Nata? Wapi diwani wa kata ya Nata? Mheshimiwa Mabonde John Cheyo. Mheshimiwa Mabonde John Cheyo. Ole mchapa kazi, ole mnoji gongo. Maendeleo mbalimbali tumeona ndani ya kata ya Nata. Barabara ya Kabale tayona. Sibitali tawona. Umeme ha sekondari ya Nata tawona. Kolako hangame Mabonde. Salamu za dhati ziende kwa kiongozi wa serikali kuanzia ngazi ya kata. Salamu nyingi kwa mtendaji wa kata ya Nata na watendaji wote wa vijiji mbalimbali ndani ya kata ya Nata. Hamkeshaga sana pamoja na viongozi mbalimbali, viongozi wa sungu sungu, makamanda pamoja na wakatibu. Hamwona mleo kogobokelo mwenge. Mwenge ni ishara ya upendo, ni ishara ya uzalendo. Tupendane na tushiriki sensa tarehe 23 kwa kanane. Soko nale mwawale si ndani ya Didia. Kazi safi kwa ajili ya mwenge. Soko bina hey, yo. Wapi dada Johari? Huyu ni mtendaji ndani ya kijiji cha Mamalulu. Msalimia Juma Sabuni, mwenyekiti ndani ya kijiji cha Mamalulu, na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kata, vijiji mpaka matawi ndani ya kata ya Nata. Hamuhamaga sana. Wapi watumishi wa serikali mbalimbali ndani ya kata ya Nata? Naona tuko pamoja. Mwenge ni upendo. I love you. I love you. Where is the mix?